Mbemure. Mbemure naende. Asanteni sana. Tumerudi. Tumerudi. Baba amerudi. Mna furaha. Mna furaha. Tuliamua siku ya leo tufike Nyamira. Maana yake tumekuwa kwenye harakati ya kujaribu kufufusha mambo ya kusajilishwa kwa watu katika chama chetu. Na tulizindua kule Siaya. Tukaenda Homa Bay. Jana tulikuwa huko Migori. Leo tuko Nyamira na Kisumu. Kesho tutakuwa Kisii. Kesho. Sasa kwa Simba hapa. Simba anang'ang'ana, sio? Sinang'ang'ana. Sasa hapa Nyamira tumekaribisha vizuri. Siku tangu tufike hapa asubuhi mpaka sasa tumeshakuwa na mkutano na viongozi wa chama kule. Sasa tumefika hapa. Nimekuwa na furaha kuona vile watu wamejiandikisha tangu asubuhi mpaka sasa hii. Sasa chama tunafufusha. Maanake chama ndio nguzo. Chama ndio ngao na mshale na mkuki yetu. Tukaendelea kwenye harakati ya mashindano ya uongozi wa nchi, tunatumia chama. Kwa chama mpaka iwe na nguvu. Kama chama haina nguvu, hatuwezi kumudu. Sawa sawa? Hapa nyinyi watu wa Nyamira, mwaka jana mlifanya vizuri sana. Mlipiga kura kwa fujo sana kwa Azimio. Niliibiwa tu. Tumeibiwa tu. Waliiba. Lakini imekoma kwa koo. Simekoma kwa koo yao. Haiteremuki. Haiteremuki. Unafanya Tunaona kila kitu ameshika inaoza. Kila kitu wakishika hapa zinaoza tu. Kwa sababu ya laana. Laana ya Mwenyezi Mungu, sio? Kwa sababu nataka tujitayarishe. Chama chetu kiwe na nguvu. Tunataka vijana waingie kwenye chama. Vijana ni wanakuwa nguzo ya chama. Na mnajua tangu tufanye mambo ya kusajilisha watu, sasa ni miaka mitano. Sasa kuna watu ambao wakati ile walikuwa ni miaka 13. Wamefika sasa miaka 18, sio? So wamebalehe, sio? So wamebalehe. Hata wasichana wamevunja ungo. Sivyo? Si wako tayari sasa?